Kipindi cha majuma machache yaliyopita, dau la serikali ya Rais Uhuru Kenyatta limekuwa likisuasua, huku upinzani ukichukua fursa hiyo kuibua masuala na kuchangia hali yenyewe. Huenda joto hilo ndilo limemchochea Rais Uhuru Kenyatta kuitisha kikao cha baraza la mawaziri Ijumaa hii, kinyume na siku ya Alhamisi ambapo kikao hicho huandaliwa. Kilikuwa kikao cha dharura, kwani mawaziri kadhaa waliahirisha vikao vyao na wanahabari kuitikia wito wa rais. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiseri aliahirisha kikao cha wanahabari ambacho alistahili kupokea ripoti ya jopo kazi kuhusu pombe haramu. Huku mwenzake wa afya James Masharia akiahirisha hafla ya kukutana na balozi wa Marekani nchini Robert Godek. Kikao hicho kilichoanza kuandaliwa mapema asubuhi kilikuwa kikiendelea hadi tulipokuwa tukienda hewani. Kikao hicho kinaandaliwa huku wadadisi wa masuala ya uchumi wakisema kwa uchumi wa taifa umedorora, hali inayothibitishwa na kupanda kwa kiwango cha riba. Aidha, donda la ufisadi limeikodolea serikali macho, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru akishinikizwa kuondoka ofisini kufuatia madai ya ufisadi kwenye wizara yake. Upinzani umeilaumu serikali kwa kuwa na madeni mengi, hali inayoibua maswala kuhusu utumizi wa fedha hizo inazokopesha serikali. Shilingi bilioni 253 zikiendelea kuibua maswala, serikali imekopesha shilingi zingine bilioni 60. Litakuwa jambo la kuvutia kuona jinsi Rais Uhuru Kenyatta atakavyojinasua kwenye kilindi cha matatizo hayo yanayotisha kuzamisha matumaini ya Wakenya. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.